Mhm. Mm. So we are farming. Farming is the way to go. This is livestock farming. We keep this. We have the papaya here. The papayas, you can pluck them, the leaves, even those ones we feed the chicken. We use the sweet potatoes also because it is good remedy. It's medicinal. Utu unaweza uzia. So hii boxi zimejaa. Transportation inakuanga stress zingine kama una kitu kubwa. Sasa unaona hizi nimema kwa kichwa hivi. Sasa hizi ndo atmosphere kwa unataka note kiasi. Sana. Lakini unajua kitu fani ndio pia hizi pia si mbaya kuangalia keynote. Ukishida sasa hizi kazi unaona zimegrow vizuri kai ndio ilikufa kanishangaza mbona. Singe expect ndio kitu hiyo. Yaani kwa vifaranga nisha grow vizuri kai hiyo. Unajua vifaranga zinaitwanga wapi hiyo box nyingine tutazigawanyisha inakaa. Nenda kubai drinkers huko. Inaitwanga unajua hizo zinaitwanga encrop. It means ni kifaranga yenye imekuwa na modest mzuri kigrow. Sasa inakuanga ndio fani. Mmoja zimekuwa mzito. Ndio kwa bei gani? Lakini bado hazijakuwa most disco kama siani. Acha kama siani nyingine. Sasa hakuna hapa. Unaenda nje. Niko pile hapo we. Sasa tutafanya tutafuta box nyingine niweke kando kwa hizo corners zote zinazofanya na kwa kona sana. Utafuta nini? Itabidi ni box. Karera. Na box kai. Waweke kando. Unaweka hivi sasa. Kama kavu, si ndio? Kuna kitu fulani inasaidia. Hizi zinaweza mwezi nje kona.